Hi, Victor. Hi, you look so ready. Yes. Unaenda hadi wapi? Eldoret. Today? Yes. What time is it? And how long do you think you're going to take? 3:52. And you'll get to Eldoret today? Yeah. And I thought tuanzie hii safari na wewe? Yes. You get to tell us about this bike, yes. Why you loved it, why you chose it. I believe that you had seen so many bikes, but you finalized with the Tekken. Yes. Ah, nice. Twende basi kazi. Twende kazi. Guys, this bike can carry two people. You're a beginner? Yeah. Really? And you're unafinya machine? I'm sure. Ah, nice. So how about the brakes of the bike? Yes. They are efficient? Yeah. Hi, guys. Victor here. He's heading to Eldoret. Let's get to hear from him. Hi guys, Gladys with Power Bikes. Today I got another visitor. Maybe I can allow him to introduce himself. Yes, my name is Victor. I say this power motorbike is real. What? Fast. Everything is real. Yeah. Gladys, the first bride, Gladys, was a good lady, was a good business lady, yeah. Ah, nice. Na sasa, hii price ya hii bike, unayona aje, did you feel price yake iko juu sana ama iko sawa? Iko sawa kabisa. Iko sawa kabisa. Yeah. And now, how about, hii ni bike yako ya kwanza? Ama... No, I'm a bike rider. Gani, ule umekuwa ukiride sisi ngapi? 150 cc. Yes, but this 250 cc is my first day. Ah, nice. Yeah. Sasa Victor, tuko na bikes kadhaa like Vogue, tuko na Taro. Yes. And Vogue tuko na mingi, aina hii mingi. Yes. So kwa nini ulichagua Tekken specifically the 2024 model? First design powerful yake. Yeah, it's very high. Horsepower. It's very, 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 very. Yeah. This bike is so good. Ah, nice. Na utakuwa unatumia hii bike kivipi? Private. Utakuwa unaenda nayo wapi? Utakuwa tu naenda nayo kuangalia maybe shamba. Okay. Maybe naenda my visit tu. Ah, so ni yeah. Ya, yani kufanya biashara zako hapa na pale. Sangu, yeah. Okay, na sasa Victor, juu ulikuwa umeona hii bike kwa mtandao, wenye yes. Ulikuja ukaiona ndio hii bikes. Uliona kama inakaa tofauti na yenye ulikuwa umeona kwa mtandao ama hii uliona iko sawa kabisa kutokana na? Kuona kwa mtandao? Mm. Hakuna tofauti. Iko sawa tu. Everything iko sawa. Okay, Victor, unaweza tuambia ulikuwa unalinganisha hii pikipiki na pikipiki gani huku nje? Hii ilikuwa nalinganisha na 150cc, but hii iko juu. Iko juu? Iko juu. Okay, na unaweza tuambia nini kuhusu kuendesha gari na kuendesha pikipiki? Pikipiki is allowed. A pikipiki hautapata jam nini, inakusaidia kwa mambo mengi. Mafuta unaona kama mafuta ikunywi, ni kama tu ile ingine. Yeah. Okay, na unafahamu kwamba tuko na hii maneno ya kulipa polepole ukimaliza ukujia pikipiki yako? Iko. Unajua iko? Nafahamu. Ulitumia hiyo method? Nilitumia. Ah, okay, kwa muda gani? 1 week. Ah, nice. Okay. Yeah. So na unafahamu rafiki yote ambaye ako na pikipiki zetu? Sifahamu, lakini naona wengi wako nayo. Oh, huna rafiki yote? Yeah. Na labda unaweza tuambia kuhusu customer service. Tumekimbizana katika hiyo wiki moja. Unaona kama tumengangana, tumesumbuana. Hakuna, kama tulikuwa tunafanya kazi yako kwa hakuna mlikuwa mnanifanyia tu kazi mzuri ya kupata hii mali yangu vizuri pia. Na sasa Victor,
Victor, ulitutumia pesa kama hujakuja hapa. Yes. Na ulitutumia pesa mingi. Yes. Ulitutrust kivipi? Ulituamini aje? Tuliona tu, tukasema this is a company, iko na mapikipiki mingi, na hakuna venye nitawashwa. Yani, I know, this is a big company. Big company, yeah. Okay, asante sana Victor kwa kupromote biashara yetu. Yes. Gladys was your host. Until next time, labda unaweza gurumisha pikipiki yako. And are you happy now that you looking so good? You, yeah. Una match, unakaa mtu serious. Yeah, I'm happy now. Baika who is very serious. No, I'm happy. Unaona kama mabeshte wako wata... Hapana, hapana. Hata shtuka? I am happy. Mabeshte wako hata shtuka? Hapana. Najua atashtuka kwa kuona bike kali. Yeah. Ndio wataenda kupenda. Eh. Hata huko kwetu hata hakuna mtu mwenye ako na bike kama. Yes. Nice. Thank you.